huyu jamaa ambaye anaitwa Matiang'i amefanya ukarabati, amekuwa akifanya ukora, akisema aiti askari walienda kwake wakamshika. Mimi wacha niwaulize, huyu jamaa rafiki akija kukutembelea kuna shida? Si hao askari walikuwa wanafanya kazi na yeye? Kwa hivyo kuna shida askari wakienda kutembelea yeye? Yeye anaenda kutembelea Uhuru Kenyatta. Sasa yeye askari wakitembelea yeye, iko shida yoyote? Na sisi tunataka tumuambie ile kiburi yake na madharau alikuwa nayo, akashika watu wengine kama Oscar Sudi. Yeye jana anaitwa pale, anaingiza baridi, anasema ati yeye amekuwa bubu, ameshindwa kuongea. Mimi nataka kuambia bwana Kindiki anipe nafasi mahali alishika Sudi akaongea, pia mimi nishike yeye huko chini, pia yeye aweze kuongea, si ndio? Kwa sababu yeye alituhangaisha, akatutusi, akatufanyia maneno mengi ambaye si ya heshima. Kwa hivyo sisi tunataka kusema, mimi ni Mkisii na mimi nataka niseme, kama Matiang'i alifanya makosa ya yote, wacha ashikwe, aregeshe pesa ya umma, ndio hii pesa ya umma iweze kusaidia wananchi wa Kenya. We cannot forgive people for stealing public money. Mimi sitakubaliana na Kiborek na Oscar Sudi ati asamewe. Anasamewe kwa nini? Kama amechukua pesa ya umma, wacha aregeshe pesa ya umma ili tuweze kutengeneza barabara zetu ambazo zimekwama, ili tuweze kusomesha watoto wetu. Hawa watu usiku wa kura waliiba zaidi ya 15 billion in one day. Wakalipa 6.1 billion to Helois, pesa ya Telkom Kenya. Hiyo pesa ikaenda huko Malaysia, ikarudi, ikaingia kwa kampuni inajiita Jamhuri Holdings. Hii pesa 6 billion ilitosha kuandika walimu zaidi ya 1,030 wale William Ruto ameandika juzi bila liingia serikalini. Pesa anasema ati sahi bei ya chakula imeenda juu, gharama ya maisha imeenda juu. Huo usiku wa kura alichukua zaidi ya 4 billion on subsidy ya unga. 4 billion on subsidy ya unga. Na hata hiyo unga, nyinyi watu wa Kapseret mliona unga? Mliona unga ya 100? Mimi kwangu Kisiisi kuona unga ya 100. Hii pesa ilienda kwa mifuko ya watu fulani. Na sisi tunataka DCI, NIS, polisi wetu, ile pesa ambayo iliibiwa wachunguze, wale waliochukua hiyo pesa tunawajua, walete hiyo pesa, wananchi wa Jamhuri ya Kenya waweze kusaidika. Si ndio? Yes, sisi hatubembelezi watu. Ile wakati wa kubembeleza iliisha. Pesa ya umma irudishwe na wananchi waweze kupata yale mafao wanayofaa kupata. Ya mwisho,